kuhusiana na game ya jana. Sasa unasikia ambacho amekisema hapa, kasema hivi kwamba sisi ni klabu ambayo imechukua makombe mengi baada ya Man City kwa misimu ya karibuni, na anamuuliza, maybe you can explain to me which mistakes we make, yani unaweza kanielezea ni makosa gani ambayo sisi tuliyafanya katika ambacho mchezo. kama ulisikiliza interview ya Arne Slot baada ya mchezo, alizungumza akasema kwamba their fullbacks are really high and Casemiro central, kwamba mabeki wa pembeni wanapandisha sana timu, Casemiro anabaki katikati peke yake. Anakuambia, anaendelea, if you can keep Mo and Diaz high, then you are constantly in a 1v1 situation, kwamba kama Mo Salah na Luis Diaz wakibaki juu, mara nyingi wanakutana na mafullback ambao wamekuwa exposed kwenye situation ya 1v1. Na hii maana yake ni kwamba kama una midfielder ambaye yuko aggressive enough kushinda duel pale katikati ya uwanja, huo mpira ukipotea mnakwenda kufungwa. Na ndio kilichotokea, kwamba ukiangalia kwa mfano kwenye kila goli ambalo United ilifungwa, kulikuwa na aspect ya kupoteza mpira, kulikuwa na aspect ya mchezaji wa Liverpool ambaye yuko kwenye eneo la namba 6, ama mara nyingi alikuwa ni Gravenberch ama mtu yoyote mwingine ambaye alikuwepo hapo kureact na kupora mpira na kuanzisha shambulizi ambalo linawakuta Diaz pamoja na Salah wakiwa hawana upinzani. Ukimsikia Arne anachosema, yuko sahihi kwamba katika kila scenario ambayo United walifungwa, kulikuwa kuna character moja unaiona. Kuna nafasi kubwa sana katika between mtu mmoja na mtu mwingine. Mara nyingi kwenye mechi kubwa, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ni kutengeneza shape ambayo iko compact, kwamba yani una uhakika kwamba hili gap tunaliacha hapa, kama mtu akipita tutareact haraka kwenda kuliclose. Lakini haikuwa hivyo, na hii haiwezi kuwa down kwa wachezaji binafsi, haya ni maelekezo ambayo wanapokea kutoka kwa kocha wao. Na ndio maana kauli kama hiyo ulioicheza hapo, Rich, it's more defensive kwake yeye na mbinu zake, kwa sababu anaulizwa kuhusiana na mbinu na majibu yake ni kwamba sisi ndio tumeshinda makombe, na hao makombe yenyewe ukiuliza ni kombe la Carabao na kombe la FA, anamwambia feel sorry for kitu ambacho havijawahi kuwa vitu vya kutosha kumfanya kocha akakip kazi yake. Louis van Gaal alifukuzwa kazi saa 24 baada ya kushinda kombe la FA. Mourinho alitoa mpaka Europa, akatoa mpaka kombe la ligi msimu wake wa pili, akafika finali ya FA, msimu wa tatu akaondoka. Kwa hiyo Carabao sio ligi. Ilikuwa Carabao, akutoa ligi kuu. Yes, ndo nasema yeye nani, yeye Jose. Laitoa kombe la ligi. Kumbuka msimu wa kwanza alishinda vikombe viwili vikubwa, Europa pamoja na Carabao. Msimu wa pili alifika finali ya FA ile ambayo tulifungwa na Chelsea bao la Mason Mount, kama unakumbuka. Msimu wa tatu hakuruhusiwa kumaliza msimu wa tatu. Sasa Erik ten Hag, hii timu ni dhahiri shahiri kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kushindwa kuimanage hii timu, na anakuwa hana excuse, kwa sababu hawa makocha wengine ambao tunawataja hapa, Van Gaal pamoja na Jose Mourinho, hawakupewa support kama ambao Ten Hag amepewa, ya kuleta wachezaji anaowataka yeye na kuwaondoa wachezaji ambao yeye hawataki. Ten Hag ameruhusiwa kuondoa watu wasiowataka, ameruhusiwa kusajili watu ambao wanawataka yeye. And of course hata kina Mourinho na kina Van Gaal walileta wachezaji wao, lakini sio kwa wingi kama ambao amewaleta Ten Hag, kwa sababu jana katika timu iliyoanza wachezaji sita walikuwa ni wachezaji ambao Ten Hag amewasajili. Only two players ambao ni Marcus Rashford pamoja na Diogo, na Rashford hahesabiki kwa sababu is an academy player, kwa hiyo utamhesabu Bruno pamoja na Dalot, ndio wachezaji ambao wamesajiliwa na makocha wengine ambao walikuwepo kwenye kikosi jana. Hata Garnacho. So, Garnacho hajasajiliwa, amekuta kwenye academy. Yaani alifika pale, the point is yes ndo amempa promotion ile kwenye timu. So tunaweza tukahesabu kwamba ni mchezaji wake. Okay. Kobbie Mainoo amempa promotion. Yes. We can count kwamba huyu ni mchezaji wake. Yule bwana mdogo Collier ni yeye ndo amempa promotion. We can count that kama mchezaji wake. Kwa hivyo hii ni wachezaji wake. Umeelewa? Ukiangalia Man United unaiona ina shida kubwa tactically, eneo ambalo linahusu mbinu zake, lakini pia wachezaji ni kama hawana motivation, kwa sababu ukiangalia kwamba kila shambulizi ambalo tunaanzisha sisi linaishia kwa sisi kufungwa, it means hawa wachezaji hawana motivation,
na kama hana motivation, mtu wa kuwapa motivation ni nani? Ni wewe kocha. Sasa kuna kauli contradictory zilitokea jana. Yeye kwenye press conference anamlaumu, analaumu individual mistakes. Yeah. Kikawaida za coach unatakiwa uchukue responsibility na usiwarushe wachezaji chini ya basi, ile wanasema. Sawa? Mm. Alafu na hoda wake Bruno Fernandes kitu alichokuja kusema anakanusha kile alichokuwa anakisema Erik ten Hag. Kwamba bana hauwezi ukamlaumu mchezaji na anaonekana anamtetea zaidi Casemiro. Mm. Sasa sidhani kama hii itaisha vizuri kwa kocha kwa sababu hii dressing room, yani nature ya dressing room ya team ni kwamba wataungana kwa pamoja dhidi ya kocha ambaye anaonekana kwamba anawalaumu wachezaji sana. Na ndio kitu kilichotokea kwa Jose Mourinho, ndio kitu kilichotokea kwa makocha wengi na sio United peke yake. Kwa hivyo okay, hii ni movie ambayo inaweza ikawa na mwisho mmoja tu. Na baadhi ya vyombo vinaripoti kwamba kulikuwa kuna majibizano kwenye dressing room half time kwa sababu Casemiro aliondoka. Casemiro half time. Aliondoka half time, aliondoka, alikuwa na bodyguard pembeni akaondoka kabisa. Akatembea mapema akasema bila kumaliza game. Alafu Hans, kitu kingine ambacho kina kufanya uone kwamba inawezekana ugomvi ukatokea, uliona ile story iliyo trend sana kuhusu post ya Instagram ya mke wa Casemiro. Aliposti makombe yale. Yeah. So it seems inaonekana kwamba kuna kitu anakijua ambacho it has to do with Casemiro kukosewa heshima. Lakini issue ni kwamba Casemiro jana alikuwa na mchezo mbaya na sio mmoja tu, mechi nyingi. Mimi nimekuwa nazungumza hapa, yule mzee amechoka. Yaani amechoka kweli kweli. Nikusaidia kitu kimoja, United imefungwa magoli 7 msimu huu mpaka kufikia sasa. Magoli 4 kati ya hayo ni individual errors za Casemiro kwenye midfield. Turudi kwa can you see? Can you see? Unaweza kuona kitu ambacho kinatokea. Lakini the issue ni kwamba kama United wanaenda kubaki na Ten Hag, and then hata kama Manuel Ugarte anaingia kwenye midfield, bado situation itabaki kuwa ni ile ile. Kwa sababu yani unatafuta identity ya Ten Hag ni ipi? Aina ya football ya Man United wanaocheza chini ya Ten Hag ni ipi? Afadhali chini ya Ole Gunnar Solskjaer tuliona pure counter attacking football. Unaona kabisa United ni timu ya counter attack ambapo inawezekana ni utamaduni ambao United walikuwa nako. Ndio utamaduni wa Man United. Mm. Kipindi kile cha Ole ni Rashford, ni Bruno, Anthony Martial, ni na unajua Bruno alifunga magoli mengi sana chini ya sababu na yeye pia ndio alikuwa source ya counters nyingi akiwa katikati pale. Walishine chini ya Ole. Lakini chini ya Ten Hag nimetafuta sielewi. Ten Hag apewa uhuru kama alivyozungumza Jeff wa kumondoa Ronaldo. Umeona? Yes. Ronaldo kaondoka, Varane kaondoka, De Gea kaondoka, Sancho naye kaondoka. Ugomvi umekuwa ni ugomvi kuli kweli. Basi uwanjani njoo tuoneshe. Umemleta Anton, karibu tunazungumza dola milioni 100. Umemsajili jana, hajagusa hata mpira. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.